Baada ya serikali kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na ugonjwa wa Mpox nchini, ambayo ilitoa taarifa kuwa mnamo tarehe 7 Machi mwaka huu 2025, Wizara ya Afya kupitia mifumo yake ilikusanya taarifa na ufuatiliaji wa magonjwa, ambapo ilipokea taarifa ya uwepo wa wahusika wenye dalili za vipele usoni, mikononi, miguuni na sehemu nyingine za mwili, ambapo dalili hizi ziliambatana na homa, maumivu ya kichwa, vidonda kooni, maumivu ya viungo vya mwili ikiwemo misuli na mgongo. Kati ya wahisiwa hao, mmoja ni dereva wa magari ya mizigo aliyetoka nchi jirani kwenda jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya kupokea taarifa za wahisiwa, sampuli zilichukuliwa na kupelekwa maabara ya taifa kwa uchunguzi, ambapo mnamo tarehe 9 Machi mwaka huu 2025 uchunguzi wa kimaabara umethibitisha kuwa wahusika hao wawili wana maambukizi ya virusi vinavyosababisha ugonjwa wa Mpox. Hivyo hadi kufikia sasa jumla ya wahisiwa wawili wamethibitika kuwa na ugonjwa wa Mpox nchini. Na kupitia taarifa hiyo, Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI na vituo vyote vya kutolea huduma za afya imeendelea na ufuatiliaji, uchunguzi na utambuzi kubaini kama kuna wahisiwa wengine ili waweze kupatiwa huduma. Lakini chanzo cha ugonjwa huu kinafahamika kuwa ni wanyama jamii ya nyani, ambapo binadamu huweza kupata kutokana na shughuli zinazoweza kusababisha kugusana na wanyama, majimaji au nyama za wanyama wenye maambukizi. Aidha, endapo binadamu akipata maambukizi hayo, anaweza kumwambukiza mtu mwingine kwa kugusana moja kwa moja. Kupitia taarifa hii, Tony TV tumezunguka katika mitaa ya mkoa wa Kigoma kuangazia ni kwa namna gani basi jamii iko na uelewa wa ugonjwa huu wa Mpox, lakini wanajikinga vipi. Kwa hiyo inabidi hawa watu wapite kila sehemu. Kwa mfano sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, misikiti inajaa. Kwa kweli tuna swali, waje madaktari kutuambia jinsi gani ya kujirinda, kwa sababu kipindi cha corona walituambia tutumie maji tiririka, tunanawa kwa sabuni, sanitizer, tunajifunika barakoa. Kwa hatujui ugonjwa huu tunajilinda kwa design gani. Kwa majina naitwa Faridis Fadala. Ugonjwa wa Pox ndio nimeufahamu. Yaani sijaufahamu hivyo, ila nimeufahamu kupitia mtandao wa kijamii kwenye magrupu ya WhatsApp. Nimefahamu kwa dalili pia na jinsi unavyoambukiza na watu ambao wapo hatarini kupata huo ugonjwa. Kianza na dalili. Dalili ni kutokuwa na mapele, kuwashwa, kwa uchache, ila ambao wako hatarini kwa kupata hayo magonjwa ni wale watu wenye udhaifu wa afya, mfano wenye kisukari, wenye pressure, pia na wagonjwa wa mifupa. Na jinsi ya kujikinga ni kuepuka kugusana hivyo. Kitu cha kwanza, kwa sababu huwezi kusema kila mtu ana television kwake. Hata ukisema watangaze kwa taarifa habari, kuna wale ambao ni wa hali ya chini, hawataweza kufikiwa kwa haraka. Kikubwa ni serikali za mitaa zichukue jukumu la kutangaza nyumba kwa nyumba au itisha mikutano ya mtaa kwa mtaa kwa mwenyekiti ili kuweza kufikiwa kwa haraka. Kwa jina naitwa Fatuma Hamisi, mkazi wa Meti. Kwa kweli taarifa habari tuliona, hasa mimi na simu kubwa, niliona hii mtandaoni. Kwa kweli huu ugonjwa kwa jinsi ambavyo unaonekana unatisha, wala hata corona, ugonjwa mzito, kwa sababu unatoka na madonda, yani kama vile majipu. Lakini sasa hatujui, Mwenyezi Mungu huu ugonjwa ametushushia. Kwa tunaiomba serikali. Kwa sababu gani? Corona tukao tunapata seminar, unapokwenda kliniki unapata seminar, walikuwa wanapita kwenye baa wanatuambia, wanapita sehemu sokoni wanatuambia. Kama hivi ile juzi tumeenda Nazareti tukapata seminar jinsi gani ya kuwalinda watoto wadogo, kwa sababu jinsi gani wanavyofanywa ukatili wa kijinsia.
Kwa hiyo inabidi hawa watu wapite kila sehemu. Kwa mfano sasa hivi ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, misikiti inajaa. Kwa kweli tunaswali. Waje madaktari kutuambia jinsi gani ya kujirinda. Kwa sababu kipindi cha corona walituambia tutumie maji tiririka, tunanawa kwa sabuni, sanitizer, tunajifunika barakoa. Kwa hatujui ugonjwa huu tunajilinda kwa design gani. Kwa tunaiomba serikali ijikite, wapite kila sekta, watupe semina ni jinsi gani ya kujilinda na huu ugonjwa hatarishi. Jamani tunakuisha, dunia imekuisha jamani, Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hali ya huu ugonjwa. Dunia leo ukiona uvimbe unajua ni jipu. Kumbe ndio huo ugonjwa ambao upata hatujui dalili zake. Nimesikia unasema dalili yake ni mgongo kuuma, kuwashwa, kuchemka. Sasa hivi kama sisi wafuma shuka wa Kigoma, ukifuma shuka kutwa mzima mgongo na kuuma, si ajabu ni ule ugonjwa, lakini unasema ni maumivu ya nini? Ya shuka. Kwa tunaiomba serikali, yani upande wa afya ijikite, watupe semina. Kwa sababu wakija madaktari bingwa hapo Maweni tunashukuru, magari yanapita. Na mtu akisikia lile tangazo na ile hali lazima atakimbia mapema sana kukimbia hospitali. Kwa mfano sasa hivi kuna magari ya ambulance, unaweza ukatuambia ukimwona mgonjwa huyo piga namba fulani na lile gari likamfuata likamchukua mgonjwa likampeka hospitali. Inakuwa ni vizuri zaidi ili tusaidie hata serikali, kwa sababu hata madaktari wenyewe ni binadamu. Naitwa Doto Obedi Pius, ni mkazi wa Kigoma, naishi maeneo ya Meti. Kusema ukweli huo ugonjwa wa mpox aisesi ufahamu na sijawahi kuusikia, ndo mara ya kwanza na usikia. Natamani kama mamlaka husika inaweza kufanya mchakato, au kama inawezekana mamlaka husika itembelee nyumba kwa nyumba kwa niaba ya kuwapa taarifa watu kuhusu huo ugonjwa. Ikiwezekana hata makanisani, ikiwezekana hata msikitini watangaze kwa niaba ya wananchi kujikinga na huo ugonjwa. Naitwa Mariam Salum Shomari. Sawa, kwa kweli sijaufahamu. Na wala nilisikia kuna ugonjwa umezuka, lakini sijauelewa kiundani, na wala sijasikia tangazo labda kuna mfano kuna ugonjwa umetokea watu tuchukue tahadhari, au huo ugonjwa uko vipi, unaambukiza vipi, sijausikia. Na wala sijasikia kwa kweli. Ushauri wangu watoe tahadhari na watuelekeze jinsi ugonjwa unapokuwa, unaambukiza vipi, unatokea, yani umetokea wapi, tuweze kuelewa ili tujue tunajikinga vipi. Naitwa Salim Hussein Mtenda almaarufu kama Salim Kikeke. Mpox kikweli sifahamu kuhusu ugonjwa, na yani sina ufahamu kuhusu ugonjwa na sijatambui kama kuna ugonjwa unaitwa mpox. Kwa serikali ambapo nilikuwa naomba kitu kimoja, ninapotokea janga kama hili ni la ugonjwa huu ambao ni hatari, ambao kwa upande wangu mimi si ufahamu, na kwa namna nyingine najua mamlaka husika zinatambua hili swala. Nilikuwa naomba na shauri pia serikali iwe inaweza kutoa taarifa kuhusu ugonjwa huu kwa kupitia vyombo mbalimbali. Unaweza kwenda kuwaita viongozi wa dini pia kwa wahusia, wakawa wanazungumzia sana kuhusu makanisani, kama vile ilivyotokea Ebola tulikuwa tunapewa semina kila sehemu tunapoenda. Kwa na huu ugonjwa pia nilikuwa naomba mamlaka husika iweze kutoa taarifa kupitia vyombo mbalimbali ili wananchi tuweze kujua tunalikabiliana nalo vipi kwa kujilinda. Kwa majina naitwa Joseph Matias Mazaro. Mpox ni ugonjwa wa kuambukiza kwa njia ya mgusano, hewa, na pia ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi vimetokana na nyani. Wanasema ni virusi vimetokana na nyani. Kwa uelewa wangu nafahamu. Of course. Wameanza kutoa taarifa, ila ni njia ambayo nahisi haijafikia watu wengi, kwa sababu wameanza kupitia hii Wizara ya Afya na channel yake ya WhatsApp. Wameanza kutoa tahadhari namna ya kujilinda, namna ugonjwa unavyoambukizwa, lakini inabidi jitihada zifanyike zaidi. Kwa mfano kama wapite na PA kutangaza mtaani, na pia wana watu wengi kama influencers, kama watumishi wa serikali ambao wapo katika vitongoji ya ndaji wa mtaa, wanaweza wakatumika pia
kama ambassador kunini kusambaza hizo taarifa na kutoa elimu zaidi namna gani ya kujikinga na ugonjwa. Cha kwanza kabisa tuepuke mgusano kama wizara inavyoshauri. Kusalimiana kwa kupeana mikono, kukumbatiana, kubusiana na vile pia kujamiana jamani. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimesisitizwa sana na si raia inabidi tufuate. Tuepukane na hivyo vitu.